Ukipita kwenye mitandao ya kijamii utaweza kupata kwamba kati ya story ambazo zimekuwa zikiweza kuzungumziwa sana ni kuhusiana nayo story yake Joanna Arap, ambaye inasemekana kwamba ako na umri wa miaka 97 kutokea pale Uasin Gishu County. Na siku ya jana tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023 imekuwa ni siku kubwa kwake Joanna, ambaye anasemekana kwamba ako na umri wa miaka 97, kuweza kufunga pingu za maisha akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Alice, ambaye inasemekana kwamba ako na umri wa miaka 30. Ukipita mitaani utasikia vijana wakiweza kusema kwamba kwanza kabla niweze kuingia kwenye ndoa nataka niweze kujipanga na uweze kupata kwamba watoto wangu nitawapea maisha bora. Utaweza kupata ni kauli ya watu wamekuwa wakiweza kuitumia sana, wakisema kwamba wanataka waweze kujipanga ndiposa waweze kupata familia zao, wakiweza kuzipata wanazipea maisha bora. Pengine ndio ilikuwa kauli yake hapa Joanna, na ukaweza kupata kwamba alikuja kugundua kwamba miaka ishasonga sana, na ndio aliweza kufunga pingu za maisha akiwa na mpenzi wake akiwa na miaka 97. Na pia inasemekana kwamba huyu Alice alikuwa single mom ambaye ako na watoto wanne. Ni story ambayo imekuwa ikiweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku utaweza kusema congratulations kwake Joanna akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Alice. Tupia maoni yako kwenye comment section, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.